Sometimes we don't forgive people because they deserve. Sometimes we forgive them because we need peace. Praise the name of the Lord. Rimwe mohagire titondo ni mavataire mohagire tondo we niguo hana. And as a Christian, always carry your character. Usiwatendee mabaya kwa sababu wamekutenda mabaya. Never pay people their wrongs because they did wrong to you. Just have that character of Jesus. One thing about forgiveness: when you forgive, you heal. Praise the name of the Lord. When you forgive, you overcome the spirit of bitterness. Na wakristo wengi kama kuna kitu kimwarudisha nyuma ni roho wa uchungu. Praise the name of the Lord. Watu wengi hapa amekaa na machungu paka ya boyfriend wake wa kwanza. Thaisi tu alia nawe urakarire mwanake na wina guko ithanga. Ukikeje kurakarira andu ari othe mana kuditi to ugikwire. Ate niki ni ne tuli naruo ndwire naruo ni na dikare karagatia ukorio gatia no my boyfriend wa mwaka uriku 280 When you carry pain and bitterness, sometimes you ignore some people because you have a journey to go. Korea to tuwele ikana kwa kwa digo tida ni nanoyo. Let me forgive them and proceed. Rugendo wefata ukira maudu maria mare kuwa. Praise the name of the Lord. Jesus was so forgiving. Okira kwa kwa terere. And by your faith you are forgiven. Stand up and walk. That means when you forgive, you walk and you allow them to walk too. Kuri andu ngituro rakarire uturio makuwete ukagiria mathie. Jesu gaga stand up, you are forgiven. Simama utembe. Kwa hivyo ni kumaanisha unapowasamehe unawaachilia pia watembe. Na wewe pia safari yako inaendelea. There are some people you can carry in your heart mpaka wazuie safari yako kuendelea. Sometimes forgiving is painful, but it is powerful. Praise the name of the Lord. Forgiving is painful, but it is powerful. We have to forgive. Praise the name of the Lord. No, as a Christian, be defined by the character of Jesus of forgiveness. Praise the name of the Lord. One thing I know about forgiveness: when you forgive, it ends. Unaposamehe, imeisha. Na ndio unaona Waislamu wako na koti yao. Wanakuwaga na koti yao, wanakaa chini kwanza, watafute suruhu ya msamaha. Kwa sababu tukienda kotini na wewe, tukae chini, koti naweza amuru, mimi niwaache kama sijapona, na nikutafute huku nje. But when it comes from me, that I have forgiven you. Na anafu useme, I have also forgiven you. Hata kama hatutaonana, our hearts are healed. Praise the name of the Lord. Na unajua watu hawata kukuwaza mahali watajua hapana uchungu. Watu watakukuwaza mahali wanajua hapo ndipo watasikia uchungu. Because if they cannot access your spiritual capacity, they can access your character. Praise the name of the Lord. Wakijua hawaezi kuharibia Bishop Ben jina huyu, wanatafuta character assassination yake. Wana assassinate character yake kwa sababu inakaa ni kama pigieni. Karibu wa Kindukulu. Praise the name of the Lord. Ni nini mnacheka?
Nikajina kake kampia. Praise the name of the Lord. This man Jesus, in the book of Philippians 2, verse 8. Philippians chapter 2, verse 8. Tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mti hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Praise the name of the Lord. This is another character that made Jesus look strong. Humility. His humility. Jesus was humble. His humility was one strength in his character. Praise the name of the Lord. Na wacha niwaambie, kuna mtu hapendewi humility yake. Praise the name of the Lord. There is one thing I normally say in this church. I am a bishop who will go the lowest when it comes to my congregation. Nidi muhujia uria utokaga the moon of Bishop Ben ni todo wa mshirika wakwa nino nyigire irima. And when you show your humility, it exposes the proud. Praise the name of the Lord. Atikiti nituruga magana wetuga the kogu. Nikuri hadu ugidhoma na mutikona na mudosi. So when you become so humble, the reason into why Jesu ajiriego tideko na kiajia komeno nilevo yake ya kwenye hiya makeja kuga oyu ni mudhamaki wa Yahudi. No kita nigeza afudidi ya doige oyu uhoro wa udhamaki usio. Wow. It is humility. Gutiri hadu atage atonyire. Gutiri mudu atage ateithirie. Jesu nietagwo ni mudu wina thina. Akero Jesu muru wa Daudi. Dago thaitha ojigwiretha. Aruto makera mudu kirawe. Mudu ucio akoiga nie no gwanirira. Jesu akoiga ni hari mudu wa jeta. Akero ni kioje ki haria. No na gitionaga akoiga reke ithio. Humility. Praise the name of the Lord. If we want akikona to kweda unene wito umire na woneke, let us humble before the Lord. In the eyes of people, thodo kaige adoma agrama woko access magwita amwitei. Are we together? But before the Lord, remain a humble person. The Bible says ona Jesu mudarafaine owo akwire mwenyihia. And that is where we see it is not the nails that hold Jesus on the cross, it was love. Mwanawari no the maki. If they go to kidu atari, na kageria gina komuera dago da ida korokwa hoteka, jehereria ge kobe, yege kiribereya kwa kiama idori. Akero no, that was your destiny. Praise the name of the Lord. The destiny. Na akada gibi shana naide, naide no amute idiye, akawa, if this is my destiny, let me hold here through my humility.